Jinangu naitwa Steven Chirchir. Mimi ninafanya kazi hapa Menengai High School, opposite Menengai High School, Odinga Street, na ninafanya kazi ya painting. Hii kazi imenisaidia sana. Nimeweza kujimudu kimaisha na hii kazi. Nimeweza kulipa bili zangu. Nimefanya hii kazi kidogo kwa miaka 10 sasa. Nilijifunza kuchora hapa Players Theater Nakuru. Ninafundisha vijana ambao wako sio vijana tu, hata wazee, hata wazazi wenye wako nyumbani. Mtu mwenye wako na talent nyumbani, mtu mwenye wako na talent kila mahali le mali yako, naweza kumsaidia aweze kujijua, aweze kujua kipawa chake. Kipawa hii ya kuchora inawezekana na inaweza ikaamuka. Kumbuka ninafunza kwa sasa, niko na mmoja wa wale wanafunzi ambao wanachukua wanafanya law, ambao wanajifunza art. Kuna daktari ambao anajifunza art. Kuna wengine pia ambao wanafanya kazi kubwa kubwa sana, wanajifunza, wanafanya art part time. Na ukianza kuangalia kazi zao sahii, hawezi wakaamini ni hao ndio wanafanya. Kwa hivyo kila mtoto ama mtu mzima mwenye ako nyumbani na ako na talent hii, asikae na wale ambao wanakuwa na stress, huwa wanapaint, wanapata kugain. Mtu saa zingine anaenda anapelekwa college, anaenda kufanya course ambayo hapendi, na yeye ni artist. So ningependa kuhimiza kwamba vijana ambao wako, wale ambao ungependa kujifunza, inaweza kujifunza.